naweza kujua. Tunaweza juana. Nizaliwa na wewe. No, mimi wa kwenu. Mbona tujuane? Am I from your village? Am I one of your people? No, explain yourself. Now, by the way, your limit ya kwa ya 120 ya hustler hapa nisifanye tutake kujuana na kila mtu. Melisia, you cannot afford me. So, what? You're going.